So Mr. President, nilipoinua tume niko na ujasiri wote nikikwambia hivi. Na yule mtu alikuwa anataka kukureplace, namjua mpaka kwa jina ambaye sitamtaja saa hii. Ametengenezwa tayari. Na hapa ndio watu wa Mungu na kanisa mnisikie. Ukweli ule uko ndio huu. Ruto hakuwekwa hapo na mwanadamu na wanasiasa. Hata sio sisi na zile kura tulipiga, hapana. Ruto aliwekwa hapo na Mungu mwenyewe atimise makusudi fulani. Tusiposimama kwa zamu yetu. Ndio mimi nimesema, damu ya taifa la Kenya hakuna wakati nitataka iitishwe mikononi mwangu, because I know vile Mungu ameniita. Mungu aliniambia hivi, for example kuhusu watoto wetu. By the way, our generation Z, kuna mambo nitawaambia, nitakuwa nawaambia tukiendelea. Niko na ujumbe wenu specific, na niwaonyeshe ile hatari iko katika hiyo grouping ya generation yenu. Na kabla hatujafika pale, watoto wangu, generation Z, Gen Z, sikieni. Nyinyi mulijipata kwa ile kitu inaitwa generation Z. Number one, when the Holy Spirit was giving me the revelation and the insight about you when I was making the session for you, is that Z is the last letter, is it of the alphabetic order or in the alphabetic order, whatever vile mtaiweka. You are my children, you can correct. Kila nita break, niki break English, niki break grammar, come on, you can join it. So, generation Z, that word, Z, maana Mungu kweli ni Mungu wa vizazi. Lakini mulipewa njina ya Z. Why? Was it a coincidence? Z is the last word. If I may ask you, are you finishing life or you are starting life? Number two, about Z. Ukianza kuandika hii Z, you start on the top. This way, then you go back. That means the spirit of backwardness is haunting you, our younger people who have found you in this grouping of generations. Generation Z. Inaandikwa hivi, unarudi nyuma. The spirit of backwardness. And again, ikiandikwa hivi, inarudi hivi, inaenda hivi. You want to continue writing it, itakuwa ni zigzag. Na niwaambia hivi, my watoto wangu, kaburi peke yake is only the grave that starts up, going downwards. Almost every other thing, mijengo ikianzia chini, misingi inaenda juu. It's only the grave, ni kaburi peke yake. Ni baadhi ya zile vitu, huenda labda mmefanya utafiti, mwanze kuni challenge kwa comments kwamba kuna kitu kingine inaanzianga juu. Lakini nawaambia, ni kaburi peke yake. Baadhi ya vitu sinaanzia juu, ni kaburi. Kizazi changu cha Z inaanzia juu, ikiteremuka. Mungu anataka tuwe from glory to glory. Nimepata mshigo mkubwa sana. Na wacheni waambie, mmenisaidia pia kuelewa Mungu alikuwa ananituma kwa kina nani. Our generation Z. Munakumbuka kwa ujumbe zangu mingi kutoka wakati nimeingia kwa platform 2 years back, nimekuwa nikisema hivi. Mungu, Yesu alipokutana nami aliniambia hivi, ninakutuma kwa kizazi ambacho kimeenda mbali sana na mimi, lakini ukitii sauti yangu na uteki initiative na uombei kile na kuambia na usimame kwa zamu yangu, during your time, I will bring them back to myself. So there is hope for you. If not from another person, from Apostle Nicholas, our generation Z.
The devil wants you to start up and finish in town. The devil wants you more than the spirit of backwardness. But in the name of Jesus, I want those who are in agreement with me, even if you are two or three, during these 40 days of prayer and fasting, we will uproot the grave spirit, the spirit of backwardness. David said, I will not die, but live. I'm just giving you revelations. Organize yourselves proper in the fear of God. Mark that. In the fear of God. We need you in offices. We need you in our government. But go slowly. Put God number one. Like King David, King Joseph, they were generation set if they were to be there today. King Esther, King Ruth, they fought for their generations. They are recommended for good. So, my younger people, there are evil spirits haunting your generation. And you need a truthful man of God. And as I'm speaking, that is why so many of you, you feel all hope is gone. You feel there's no one to trust, even the government. You cannot trust the government. You cannot trust the leaders. You have fear of unknown. You have worries. You fear what could happen tomorrow if things continue the way they are today. That is all about you, generation said. And those are demonic powers from the enemy. In you will be, you see, ukiangalia pande moja yenu, muko na unit ile Mungu, baka Mungu aliangalia Babiloni ikijengwa, akasema, hakuna kitu kinaweza simamisha, ni mimi Mungu peke yangu, na Mungu akateremka akatawanya. And that is why nimesema, operation is 40 days, ni kutawanya Babiloni, ni kutawanya Babiloni. My key verse, my key chapter will be Genesis chapter 11. Genesis chapter 11, during these 40 days, operation ni to scatter. Babiloni ilikuwa inajengwa, wanaume wajitengenezee jina. Hata wewe na gitari, waje nisiende kwa watoto, sikuwa huko. I'll be talking to them as I continue. Niliposema, Mungu amenituma kwenu vijana. I have a message for you. All those things which are hailing you, provided you choose God, you choose Jesus, provided that you surrender your lives to the cross, to the King of Kings, you will fulfill your dreams. You will fulfill every expectation and good desire in your life. But outside God, hear me right. They are outside. They are murderers. They are killers. They are fornicators. They are everything outside God. Nothing good. It is the devil. Nandiyo munaona. Wakati mmetoka tu, kuna maafa imefanyika. I say sorry to those who lost their lives. Mana the spirit had to manifest itself. Kwamba zed inaanza kama kaburi, ndiyo inaanzia juu. Hakuna kaburi inaanzanga kujengwa ikipanda. Zote, hata za wafalume, sinaanza kujengwa. Ikisi inaanza kuchimbwa juu, inateremushwa, ndiyo anza kuchimbwa kutoka pale chini. The grave spirit is haunting your generation. Premature death. Fear of unknown. The spirit of backwardness. Young men who are listening to this message. Ukiangalia, hata ndio sababu mwanze kulia. Umesoma. Shamba imeuzwa yote. Wazazi wamerudi nyuma kabisa. Na umesoma. Wewe ndio ulikuwa uwe tumaini. Unakuta unaamka. Hakuna ajira. Hakuna sera nzuri. Hakuna mipango mizuri. Na nyinyi pia wale vijana umejiachilia kwa mapepo, unakuta umesomeshwa na wazazi,
kila kitu kimeisha, unaanza kwanza kukula mikuka, mandawa ya miandarati na vitakataka saina hiyo, unaanza kwanza kutumikia shetani. The spirit of backwardness. Wazazi walimaliza kila kitu, hiyo ni kurudi nyuma. Baandala wawe na matumaini kwako, maana a son is there or a daughter is there. Mtoto ni wafaida, siva na ulinzi. Ni ulinzi gani wewe mtoto unanisikia unawekea wazazi wako? Ni siva gani unaletea wazazi wako? Wale mnakunywa mnalala kwa mitaro. Wale mnaenda mkifanya wizi na mambo kama yale. Cyber crimes na vitu kama zile. Ni siva gani unaposhikwa na wako wa mitandao? So and so amechomwa sababu ya hii. Ni siva gani merudia mtoto mzazi wako? Ndiyo anashikana geta na vitu kama zile. Ndiyo aenda la yule anajulikana kwa ile town ya kwenu. Generation Z, I'll be talking to you. First, Mr. President, mimi nataka nimalizie ujumbe wako. Kwa hivyo anayetaka, ukikumbuka kuchaguliwa kwako kulihusu kanisa 90%, ile 10% haikuhusika ni false prophets, na ndio hapo unakuta kila wakati wako kinyume na serikali, kila wakati wako kinyume na maendeleo, kila wakati wako kinyume na kasi ya Mungu. Na hao hao ni wale walitabiri wakasema, unajua tumeona huyu azimio ikipitisha nini Raila, tumeona yale walisema haikutimia. Na saa hii ndio naona hata kwa mitandao, hata kila mahali, intercessors wake up, sikia me, listen to me right. Unakuta sasa wanajifanya kina huyu, nitataja tu just a few ambao nakutanga wanakaanga kama wao ndio kama prefect za kuzimu. Huyu mtu anaitwa Zio Mosh, huyu Revelation Wisdom, na ndiye anajiita jina kubwa. Ana yale mambo anaongea, unashindwa hata ukiangalia vile ana conduct mambo yake, hata pale katika vicinity yake unashindwa, hii ni kizirani, hii ni roho ya aina gani kutoka kuzimu gani? Mungu anapoongea na watu wake, anaongeanga akiwaambia, come back to me, repent, come back to me. Uwezi kulaani watu wa Mungu kutoka asubuhi mpaka jioni. It can't work. It doesn't work like that. Hata wana wa Israeli walipokuwa wanamkosea Mungu, alikuwa anakaa anawaambia, sitawaacha, sitawaacha. Wewe Yakobo, wewe ni mdudu, sitakuacha. I will not leave you, nor forsake you, until I fulfill that which I spoke to you, I promised you. God promised us revival, and I will not leave this nation until that word comes through. Alafu kuna nao wahubiri wengine ni sile umbwa. Listen to me, niko na wahubiri wengine hapa, au sio false prophets, lakini ni maumbwa wamelala. Donks which love to sleep. Kuna wale wahubiri mlikuwa mnatabiri usiku na mchana na usiku. Mnaonekana karibu na nini? Na serikali ya Kenya Kwanza. Mnaonekana karibu na Rais Ruto, mnaonekana karibu na nini? Mkiwakemea, mkiwaonya, mkiwapa ushauri. Lakini saa hii mmekuwa hii assembly kwa Isaiah 56 and verse 10. Something like that. Let me confirm. His watchmen are blind. They are all ignorant. They are all dumb dogs. They cannot bark, sleeping, lying down, loving to slumber. Yes, they are greedy dogs, which can never have enough. They are shepherds who don't understand. They all look to their own way, everyone for his gain, for his quarter. Oh, ni wale watu ambao ni wapendwa. At one point walijua ni Mungu ameongea kuhusu serikali ambayo tuko nayo, lakini sasa wamenyamaza, hawaongei tena. They are not saying anything what God is saying. They are not giving direction. They are not giving counsel. They are not talking to our young people. They are saying nothing. Na wale yule ataongea anaanza kukaa kama anajipendekeza ati kwa Generation Z, maana wanasema occupy church. Mimi niwaambie Generation Z, hiyo mko nayo sasa ni kiburi. Na hiyo kiburi mkitaka niwaprovia ni kiburi, njiongana ishini vizuri
Muniitisha pini mkuja makuweni, mkuja hapa kanisani, mkija, mkuja tuabudu. Lakini kama mnataka kujua Mungu wa kweli, na kujua kabisa kwamba bado Mungu ako na watu wanamsikia, mlikuja na ujinga na upushi, na sasa ule utoto, mkuja nao hapa. I will show you how true God reacts, operates. Hiyo ni nonsense. Ati operation occupy church. Ya nani? Jesus said, I will build the church under the gates. If you, any moment of time, become a gate of hell, you will not withstand the wrath of God. Mimi hakuna mahali sitakosa kuhubiri taifa hili na mataifa yote. Ati kwa kisingizio cha unachua, ukienda kuhubiri hawa vijana watainua, wataanza kupiga kelele. Ukipiga kelele, I know what to do for you to keep quiet until the message is over. Na mkuje kwa nifiziko ni request watu waongee. So mkachese hiyo kakiburi sasa mko nayo hako. Hizo ni zile baadhi ya marona waambia. Let the fear of God rule your heart. Mimi siwezi kujipendekeza kwenu isipokuwa kuwasaidia. Naona mnafanya kazi nzuri na recommend. Lakini nasema hivi, inahitaji chuma unoa chuma. Mnahitaji mnolewe. Na maso mtumie hizo nguvu kwa kumpendeza Bwana. You can do a lot. Our young people, we are proud. I'm proud of you. I will encourage you, but I will also rebuke you and warn you. And sometimes stop. Wale wanajifanya kichwa.